Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Yes, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba Sports Club chini ya kocha mkuu Dimitri Pantev, ambapo kocha huyu tunaona amejiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya Gaborone United ya pale nchini Botswana, na Simba wameweza kuvutiwa na uwezo ambao kocha huyu Dimitri Pantev ameweza kuonyesha akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Gaborone United ya pale nchini Botswana. Sasa kuja kwa kocha huyu tunaona kwa upande mwingine umebadilisha kila kitu kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ni kutokana na Simba kuwa chini ya kocha Fadlu Davis. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo chini ya Dimitri Pantev, ambapo kocha huyu ana mfumo wake ambao ameweza kuja nao. Kwa hiyo tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kubadilika kutoka kwa kile ambacho watu wengi walikizoea kutoka kwa aliyekuwa kocha mkuu Fadlu Davis, raia wa Afrika ya Kusini. Sasa pasipo kupoteza wakati, kama unaamini kocha huyu ataweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa tishio na bora barani Afrika, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe Simba hii ya kocha Dimitri, wewe kwa upande wako wewe unaipa asilimia ngapi kufanya vizuri? Kwa shuka kwenye comment section hapo, katoa maoni yako, utakuwa umetisha mdau wetu wangu. Sasa pasipo kupoteza wakati, ngoja tukamfahamu kocha Dimitri ni kocha ambaye anatumia mfumo gani, na je ni wachezaji gani ambao watakwenda kufiti katika mfumo wake. Fahamu kocha Dimitri Pantev ni kocha ambaye kwa upande mwingine anatumia mfumo wa 4-2-3-1. Kumbukwe Fadlu Davis yeye alikuwa ni muumini wa kutumia mfumo wa 4-3-3 wenye pressing ya hali ya juu, lakini kocha une pia anapenda sana kujizuia, anapenda timu yake icheze kwa kubalance, kuzuia vizuri na kushambulia vizuri. Kwa hiyo ndio maana anatumia mfumo wa 4-2-3-1, ambapo mfumo huu atakuwa na washambuliaji wa 4 huku akiwa na viungo wa chini wawili, huku mmoja akiwa anapanda kwenda kuongeza mashambulizi, na ni kocha ambaye mara nyingi amekuwa akicheza kwa kujiamini. Ndio maana hata Simba walipokutana na Gaborone United walishindwa kupata mabao kwa sababu ya timu hiyo kuwa na ulinzi mkali. Kwa hiyo tunaona ni kocha ambaye anapenda sana kujiamini. Sasa katika mfumo wake huyu kocha huyu fahamu basi golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Musa Kamara Mpin, ambaye amekuwa ndiye golikipa ambaye anaanza mara kwa mara ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Musa Kamara ataendelea kuaminiwa katika kikosi hiki cha kocha Dimitri. Lakini katika eneo la fullback namba 2 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na captain mkuu ambaye ni Shomari Kapombe. Katika eneo la fullback namba 3 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Anthony Mligo. Lakini fahamu eneo la beki wa katikati ya namba 4 klabu ya soka ya Simba watakwenda kumtumia Reshad Duruki, ambapo beki huyu amekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo kocha tayari ameshamtazama na kuweza kuvutiwa naye. Lakini katika eneo la center back namba 5 klabu ya soka ya Simba watarajia kuanza na Shamu Karabua, ambapo beki huyu amekuwa na kiwango bora sana tokea aminiwe katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Katika eneo la viungo wawili wa juu, yani namba 6 na namba 8, kwa sababu anacheza na viungo wawili wa chini, basi fahamu klabu ya soka ya Simba watarajia kuanza na Yusuf Kagoma ambaye amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini katika eneo la namba 8 hapa klabu ya soka ya Simba watarajia kumtumia mchezaji anaofahamika kwa jina la Nabi Kamara, ambaye pia amekuwa akicheza vizuri akiwa katika eneo la box to box midfielder. Katika eneo la washambuliaji watatu wa juu, yani namba 7, namba 10 na namba 11, kwa sababu kutakuwa na mshambuliaji ambaye atakwenda kusimama katika eneo namba 9, basi fahamu eneo la ubavu wa kulia, yani winga namba 7, hapa anatarajia kuanza mchezaji anofahamika kwa jina la Mohamed Bajeba, ambaye amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini katika eneo la kiungo namba 10 hapa klabu ya soka ya Simba wanatarajia kumtumia Jean Charles Ahoua, ambaye pia amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Katika eneo la winga namba 11 hapa atakwenda kuanza Eli Mpanzu Kibisawala, ambapo Mpanzu sometimes anaweza kusaidiana
na mchezaji Joshua Mutale Budo, na katika eneo la mshambuliaji namba 9 hapa atakwenda kusimama Jonathan Soa ambaye amekuwa na kiwango bora sana chini ya kocha anaofahamika kwa jina la Dimitar Pentev. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hicho ndicho ambacho kinatarajia kwa kikosi cha kwanza, kama wachezaji hao wote watakuwa fiti kutokana na mfumo ambao kocha amekuja nao ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tuambie katika kikosi hiki, je, ni nani atoke, nani aingie? Nenda eneo la comment hapo kadondoshe maoni yako.